Wewe sasa huku nje kunanyesha. Huko fiti lakini? Hey, niko fiti sasa. Huko aje nimekuletea kam sosi hapo. Ndio umepika. Ujiudambambe. Nashukuru, nashukuru jo. Mko aje, mko aje. Njaa, mate njaa. Eh, unajua leo zakula 4 days. Unasikia aje chakula? Pole pole basi usinyongwe gai. Hapa. Ukonda kumchapia manze? Ukonda kumchapia? Ndio kumchapia nini? Ukonda kumchapia manze jona na kama? Nimekuvumilia sana manze. Ile ship jona nimekaa sana. Na feel jo kama hapana jo. Na tu break up manze. Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fuck. Unaona je mashi? Eh, sini mekabia. Uko na guts za ku break up na mimi na hata una gas. Mimi hata nimeku Eta. Mfuniko. Eh?